kama vile wenzangu wamesema, tumekuwa tumetayarisha mashamba, lakini sasa mvua leo iko, kesho hakuna, wiki ijayo ipo, hivyo. Hata wale wenzangu ambao walikuwa wamepanda mwanzo, tumeona mahindi yao imeharibika. So imetutia wasiwasi, na hata tunaogopea sana kwa sababu pia katika ile ya kungojea pia mbolea sasa pia hakuna. Ile mbolea ambayo tulikuwa tunapata zamani kwa ministry, this time hiyo mbolea hakuna, na itubidi tunue kumbolea kwa wafanyabiashara ambao wengine pia ni wakora. Wengine wanatuuzia mbolea ambao hata kuna mwingine nasikia aliuzia wetu ile changarao, ile sand. Na kwa vile hatujui sana, mtu anadhani ni mbolea, na unajua tena ni sumu, uwezi ramba ujue ni nini. So Kimilili ambapo Bungoma County, leo hii niko katika shamba langu kwa ajili ya mpangilio ambao ya kupanda. Ngewache mwaka huu mvua imekuja kama kujelewa, na imetuchallenge sana, kwa maana kila wakati sisi huwa tuna prepare shamba mwezi wa January na tunapanda mwezi wa pili, ama kama tumechelewa sana mwezi wa tatu. Lakini challenge ya kwamba sasa hivi mvua imekuja kama ina challenge kidogo, na ndio unaona kwamba sasa hivi ni wakati tumechelewa sana. But tunaangalia hali ya hanga vile iko, hatujajua sana wakati mvua inapoonyesha hivi inaendelea ama itatuchallenge kidogo tena ikuje na iende. Hiyo ndio challenge ambayo kama sisi wakulima ambayo inatusumbua sana. Ndio sababu unaona saizi tunapanga kupanda, na tuone kama tutafaidia kama wakulima. Kuna challenges nyingi sana ambayo huwa tunapitia mambo ya ukulima. Wakati nafasi kama hii unakuta kuna vitu ambavyo vinakuja vinakula mahindi, na hizo sinaweza kutukera, na unaona tunaenda hasara sana. So ndio unaona kwamba mara nyingi shamba kama hili unazaona kama unaza karamika na zaidi ya shilingi kama 1200 ama 1180, na ende ikawata masawa ambayo inayotoa kwa ajili ya challenge mvua ama kwa ajili ya vitu vitudu ambavyo vinakula hiyo mahindi. Unakuta hizo vitu vinafanya mahindi inakataa kufanya vizuri, na hiyo ndio challenge huwa tunapata. So unaona hiyo ndio pigo kubwa sana. Ndio tunaona kwamba serikali yetu kama Bungoma County wanapotuletea kama sasa mbeko ya kupanda, tunataka tujue kama sisi wakulima wa Bungoma Kimilili huwa tunajua mahindi ya 614 ndio huwa tunapanda sana, lakini mwaka huu imetujalenji. Sasa hizi hawana 614. Sasa ukienda unapata 613, unakupata 629, unapata 618. So hiyo mambo imetujalenji kama wakulima. Ukulima ina karama mingi sana, na tunaomba serikali tusaidie, tuangalie kama upande ya mbolea. Upande ya mbolea za hizi, wakati mvua ilianza tu wanapandisha mbolea za hizi ni shilingi 3500. Na wakati mahindi tunapofuna, kama Mungu amekusaidia umefanikisha, wanaleta kunia kwa shilingi 1600. So hiyo ndio jambo ambalo tunaumia sana kama wakulima. Kwa hivyo tunapokuwa kwa nafasi hii, tumuangalie wakulima wawe priority. Na wakiwa priority, hakika kila mtu ambao mwananchi wa kawaida ama mwananchi ambao awe Kenya hii lazima awe na chakula, ndio ili ajite mwananchi. Kama una chakula uweze kujita mwananchi. So tunaomba ya kwamba serikali ikifika wakati ya agriculture, watu angalie watupe bei. Kama ni mahindi unavuna kunia kwa shilingi 1000 3000, waje iwe 3000, na tunajua kwamba ukivuna mahindi kunia 50 multiply by 3 unapata pesa yako, unakufuzomisha watoto, alafu unafanya nini, hata unaweza kuchukua mbeko nyingine urije kwa shamba. Hiyo ndio naona kwamba tuko na challenges sana. So Atsimoy, mkulima huku Kimilili Matili, mwaka huu tumekuwa na changamoto sana. Kwanza tumeongojea mvua as from last year October up to now. Tumekuwa tukingojea mvua. Wakati mvua imenyesha, surprisingly what we are expecting the government to give us fertilizer tupande, kama mwaka zingine zile, hatujapata mwaka huu kupata mbolea ile ya subsidized. Tumekuwa tukinunua mbolea, na mbolea yenyewe unanunua from a businessman ambaye hujui ni mbolea halisi ama ni mbolea ambaye si mbolea mzuri. And furthermore, the price ya mbolea a common mwananchi aweza afford, at the price of the cost ya mahindi na ya inputs na output ya mahindi haitoshani. You sell mahindi saizi inaenda kilogramu moja 60, na mbolea ukiangalia saizi ni 34, ile mbolea mzuri, ambapo hata ukingangana namna gani na hiyo kulima haiwezi kupatia chenye uliweka ndani. So in short, as we are even preparing like this,
hatujaona efforts yote ya government for safety measures ya vitu kama locust. Hakuna preparedness yote tumeona, hatujaambiwa anything concerning that. Na hata hatujaona wale extension officers, wale field officers, wale wanatakana kuwa pamoja nasi, since the government has devolved functions ya ukulima.